kulawitiwa. Hii imekuwa changamoto na iongelele yangu sana. Hata kule makanisani, hii swala la kulawitiwa. Unakuta mtoto amelawitiwa, linaongewa pale kwa jamii na linaishia pale pale. Hii inakuwa ni hatari kubwa kwa akili za watoto. Kulingana na mimba za mapema, ni ukweli ziko, na ukienda kuangalia sababu ama kiini, ni kwamba environment inachangia. Nikisema environment inachangia ni kwamba, wakati yale mazingira tunapoishi, wazazi wengi ni wa kujitafutia. Akitoka kienda, anaacha watoto, nao watoto hawana mtu wa kuwaongoza. Katika ile harakati anaenda kutafuta kiacha watoto, watoto wanaanza kutoka. Wakianza kutoka, unakuta anaanza ngono za mapema ama mapenzi wakati wangali ni wandogo. Alafu hapo ndipo unapata school dropouts, unapata early marriages na early pregnancies. Kwa kusema kweli, shida zimekuwa ni nyingi, hasa za dhulma. Watoto kutundikwa mimba katika hali za utotoni. Wengine pia kuachishwa masomo. Yaani hali mbalimbali zikwenda kupatikana. Pia ni masikitiko makubwa ya kwamba tunaona madawa ya kulevya, miraa, nini ndio manake imeenea sehemu hii. Na alhamdulillah kuja kwao ndugu zetu, mimi nasema imekuwa ni neema kubwa. Jukumu langu kama kiongozi, kuna wakati niletewa case na shuleni primary, kesi ya wasichana wandogo wandogo. Nilipoletewa, tuliketi nao na walimu, tukajaribu counseling, tukaka vitengo vya counseling, na tukaona hakika vimewasaidia kwa kiwango cha juu sana. Kuna vitu ambavyo kwamba nimefunza kama mzazi, ambavyo kwamba nategemeka kwamba lazima sisi tuwe tuko na malezi bora kwa familia yetu, tuwe ni tuko na malezi bora katika familia yetu. Na katika masala ya mzazi na mtoto, wawe wako na upendo wa karibu. Yaani maana mtoto awe na freedom kwa baba yake, awe ni moyo kumuelimisha na wawe karibu, ili hata kiwe kuna tatizo lolote mtoto siko na hofu ya kuja kumwelezea mama yake ama baba yake. Kwa hiyo kipindi kama hiki imenipatia faida ya kwamba lazima tuwe na upendo na watoto wetu, ili na wao wakipata jambo lolote lile wawe ni wepesi wa kueleza sisi ili tuwasaidie. Sisi wenyewe japo tu viongozi, lakini wengi wetu ile elimu ambayo kwamba kutoka juu za alhamdulillah tunaipata, ni kwamba imetutia morali sana, imetutia motisha ya kwamba tumehisi ya kwamba tumekuwa dormant, lakini hivi sasa tumeamshwa kweli kabisa. Kuna mengi ambayo kwamba tulikuwa hatuyajui, mengine tunayapuza, lakini nahisi kwa semina hii ambayo kwamba tumekuwa nayo, ni kwamba tumeamka na tutafanyia kazi. Ukweli kabisa, sehemu za kwetu dhuluma zilikuwa ni mambo ya kawaida, madawa ya kulevya, hii miraa ilikuwa ni mambo ya hakuna haja ya kumwambia mwenzako, kwa sababu unajua ni jambo linatendeka. Lakini kwa sasa tumekuwa na udhabiti ya kwamba kuna umuhimu wa kuambizana, kukanyana. Katika haya mafunzo pia nimejifunza kwamba mnapokuwa pia mna mzozano ndani ya nyumba, ima mngoje watoto waende wacheze ama watoto walale, ndio muulizane taratibu na mzee wako na mpate jibu. Lakini ile ya kuwa ninyi mnagombezana hapo mbele ya watoto, mtawafanya wale watoto pia wawe na udhaifu. Utamwona mtoto amekuja shuleni, utamkuta hana raha, na ukijaribu kumhojihoji ule mtoto unakuta ni kwamba pengine ni mzazi wake jana waligombana na mama yake, imefikia mahali mama ameshindwa na majukumu kumfikia uje asubuhi ama kachai
ili mtoto aje shule. Mtoto namkuta amekuja shuleni hata kukula kwenyewe hakula. Ukimuuliza anakuambia mama aje nipikia kitu. Na ukiyafuatilia unaambiwa kwamba ni jana baba na mama walikuwa wamefanya nini? Wamegombana. Hamasisho hii imekuwa ya muhimu sana kwa sababu kama mahakimu tukiwa pale kotini ama kama tunasikiza kesi huwa ni kesi ambazo tumeletewa na tuna wakati kwa mara nyingi tunaweza kukosa muktadha wa vile kesi hizi zimefanyika ama mazingira ambayo yamesababisha kesi kama hizi zifanyike. Lakini kwa leo tumeingia nyanjani, tumekuja, tumeongea na viongozi wa dini, tumeongea na viongozi wa community, tumeongea na viongozi wengine wa hii sehemu ya Dumbule. Na yale maelezo tumepata kutoka hapa, at least hata tukienda kwa ofisi zetu, tutaweza kutekeleza yale malalamishi yao na tutaweza kuimprove our services kama watu wa koti. Na pia kwa upande wa the justice stakeholders pia imetupatia mwongozo na pia imetufungua macho especially kwa sekta nyingine ambazo zinahusika na koti lakini si kotini. Tuko tunajua sheria na sasa hii sheria tushajua. Na kama tushajua sheria ni kumaanisha wakati tuna mashauri ya watoto na wale wazazi pia tutawaambia kuna sheria zinafaa kufuatiliwa na tunaambia ile adhabu inafaa kupewa wale wahalifu. Najua hapo tutasaidiana maana wengi walikuwa hawajui. Baada ya haya mafunzo ni jukumu langu kama mimi kiongozi kwanza niwe niko na muda special wa kuweza kukusanya jamii ya kitongoji ambacho kwamba niko nacho mimi na niweze kuwapatia harifu ama maelezo kamili kutokana na athari ambazo kwamba tunaziona ili waweze kuelewa kwa undani na wapate faida kwa wingi na wawe ni wenye kufanya kazi. Hili jambo la hakimu kutoka Kwale kuja kuvijijini kuja kutuelimisha ni jambo muhimu sana tena la kuthaminika na ni bidii ya hali ya juu kwa kusema kweli kwa sababu kwanza si kawaida. Hakimu ni mtu ana kazi zake tena nyingi lakini ile commitment ambayo ilikuwa imechukuliwa katika sehemu aliyemkaribisha na yeye mwenyewe kukubali basi ni jambo ambalo kwamba ni kubwa na kwamba lazima tulithamini. Na yale mafundisho ambayo kwamba tumeyapata kutoka kwa hakimu kwa kusema kweli tumeshukuru tena kwa sana kwa sababu okay semina yote imeendelea lakini kuja kwake kumekuwa na mwangaza mkubwa kwetu sisi ya kwamba kila mtu amejua haki yake, haki ya mtoto, vipi akishikwa na hili ataenda wapi kwa haraka, yote hayo yamezungumzwa. Kulawitiwa hii imekuwa changamoto na iongelele yangu sana hata kule makanisani. Hii swala la kulawitiwa unakuta mtoto amelawitiwa linaongewa pale kwa jamii na linaishia pale pale. Hii inakuwa ni hatari kubwa kwa akili za watoto. Tukue proactive as parents na our leaders wale ambao tuko nao kama ni religious leaders, community leaders, they should also take their leadership roles ndo wahakikishe kuwa wanapeana mwelekeo. Haya mambo ya teen pregnancies yanakuwa a thing of the past, haya mambo ya defilement yanakuwa a thing of the past na hiyo yote itatukelezea kama tutakuwa na ule freedom ama tutakuwa free kuyaongelea haya mambo kiwazi na tusifichane, tuambiane kiwazi. Niko nahusisha watoto peke yao. Nimeona kuna vizuri mpaka kuhamasisha wazazi wao jinsi ya kulinda watoto na jinsi ya kuchunga haki zao. Maana tukianza na mzazi watajua kulinda haki ya mtoto na mtoto asidhulumiwe. Mara nyingi nilikuwa nikitumia kwa misikiti kama hutuba za Ijumaa kielimisha mwenyewe pia kama nilivyotangulia kusema kwamba ni mwalimu wa madrasa vile vile nashughulika kuambia nachukua muda kuwaelezea. Lakini nimejua ya kwamba haijatosheleza kwa sababu gani? Si wote wanakuja madrasa, si wote wanakuja kwenye misikiti.
Kwa hivyo kwa mfano kuna sehemu zingine kama kwenye mazishi, sisi walimu huwa tunapata nafasi ndogo ya kuelezea. Kwa hivyo nimepata zile nguvu manake ya kwamba naweza kulizungumza jambo hili likawa halina aibu. Vile vile kuna sehemu zingine pengine kama maharusi, pia kuna wakati mwingine tunaruhusiwa kutoa maneno mawili matatu. Kwa hiyo pia ni sehemu ambayo kwamba naweza kuitilia nguvu pia. Mimi nashukuru hili shirika kwa kuniletea hiyo masomo. Kulingana na hiyo environment ya Dumbule, kusema kweli, kama kweli hayo masomo tumeyachukua na tuwapeleke vijijini na tuende tukaelimishe, kuna matumaini kwamba mambo mengi yatapungua, hizi mimba za utoto na hazitakuwako, na watoto watahimizwa mambo ya elimu, kwa sababu haya yote hayangetokezea kama si elimu.